kumasukuma ikwepwa because VDJ Khalifa is stunting out here in this street. Sama namna gani amecheza hadi amenini ingine nikakuja hivi. Sasa hiyo ndo no hi. Na tusimame hapa jade. @554 Facebook and @554 channel Twitter hashtag is Social Friday. How social is your Friday? And who is your favorite social media comedian? Tuambie. Unapenda wa gani? Ama unajua watu wanaochekesha watu social media. Social media yako ni ya kuita tu watu waende kuje gigi. Mimi mwa swingi mwa cheki social media. Na my insult. Really? Like ina ni kama cyber bully, but unajua Kenyans so ile kitu tunataka. Tunataka kuwa na tu msi. Like mtu ana make fun na make fun of you na make fun of you. At the end by the way unapata ume make it. Kama siko baya kama Steve Simple Boy. Watu wanaanza tu cyber bullying sababu sai that guy una checking ngoma yake ya tuheshimu ndoa. Akibaka kati. Umejibaya kwa sponsor na wase wa majuu. Hey, shout out Steve Simple Boy making moves. Hey, kuna mimi sasa amevaa kachi ama sijui ni scout. Typical look ex akutamani. Saka ni Friday kwa YouTube. Woi, sasa yani? Hapo sana. Sasa mimi nimekunja kunja sura, mimi hadi nime sweat na kucheka. Mnataka aje? Okay, so we have comedians in the house. Mimi hadi nimetoa viatu. Yeah? I want to get serious into this conversation. Mnaitwa kina nani? Tuanze na nani? Wewe ndio umekataa kuniongelesha kabisa. Unaitwa nani? Oboy Ibrahim Dennis nyatima we don papa reni ad boy ngedoko papa reni ay witness TBA told black handsome to bado no akia. Mesikia tu black. Aya tuongeze sasa volume tena. Okay? Rudia na volume. Oboy Ibrahim Dennis nyatima we don papa reni ad boy ngedoko papa reni ay witness TBA told black handsome to bado no akia. Okay, this time nimesikia ay witness. Mm. Kifaranja. Well, kuna tune side gani sasa wewe. Karibu sana Top Black and Handsome. Ah, I witness Dennis somebody. Karibu sana. Na hey, wewe unangoja tu kuniambia unaitwa nani? Yaani hapo unaitwa? Naitwa Phoebe mwana wa papa, yani mwana wa Jimmy. Mhm. Yeah. Phoebe, abu spell your Phoebe? F I B I. Hey, hiyo ni jina kwa huduma namba. Ni yangu ya stage. Oh, ya ukweli ni ya serikali? Ya serikali ni Louis Sirima. Mhm. Umetoka set gani hii town? Si tumetoka all the way from Kitale. Mhm. Najua vumbi yenu hata ni tofauti. Ndio maana umeficha kichwa ama? Si. Taitoa tu mataimu yake. Oh. Ah, iko na time yake. Wewe. Mnaweza dance by any chance? Tunaweza jaribu. Khalifa uko standby. Wacha kwanza tutochane. Tunaweza patana wapi social media? At Phoebe Oboyo. Instagram. Phoebe Oboyo. Facebook. Phoebe Oboyo. YouTube. Phoebe Oboyo. Una tukupata wapi social media? Hivyo tu. Phoebe Oboyo? Tuko kimoja. Oh, Phoebe sasa ni nyinyi wote wawili? Mm. Aha. Huyu ndio Phoebe alafu mimi ni Oboyo. Okay, that makes a lot more sense. Sasa junini wacheshi, si mnichekeshe? Ama kunaga kitu kaa hiyo town. Utaki kunichekesha? Takuchekesha mpaka hata utashangaa. Na si unipe, ama unikupe tizi ndio tuamke. Vitu ni mbili. Phoebe. Jina yako hiyo mimi sielewagi. Hebu sema. Ujasikia nikisema mimi ni mwandisam? Ah, hapo kwa wandu sasa vinasumbua. Huko tu simbo. Na wewe umejiona? Ah. Ushaijiangalia kwa kio? Mimi ni hot cake. Ah. Handy boy in town. Ndajuaje wewe ni hot cake? Mimi ni hot cake. Mtoto. Ndajuaje? Mtoto tomato. Ah. Hey, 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 hey. Hapana, hapana. Wewe. Hapana. Ah. Uwezi niacha nyuma bwana. Nini? What ya western? Tunakuanga wa romantic mbaya sana. Juicy. Ndago juu aje? Ya maji. Eh, ndio hiyo. Nani anaweza mwingine? Hiki tumekula birthday ya Mlemua. Eh. Paka tukawaacha ingine. Unajua umesema hapo kwa kukula. Eh.
Nikakumbuka juzi wanaume wamekuwa nalia hapo kwa main conference. Eh? Ati wasichana wanakula fair. Kujeni Western. Ah, wakulangi fair. Akuli fair. Akulangi fair. Hapa. Hapa. Juzi nimepeleka na kesa hoteli. Ay, ulikosa. Kibati mbaya. Eh. Waita na kierere yake. Mm-hmm. Ameleta hii unga jogo. Ndio hiyo sasa. Nekesa ndi huyo, sikulingi hiyo nataka ya wimbi. Ndiyo sasa. Weo. Mini kiongoji ati walete mboga, akachanganya ya wimbi na njogo. Ai, weo ni mbuluya. Hata hapo mbisi kushanga. He. Nekesa alitua wivu. Ndiyo hiyo. Akatoa makucha. He. Alafu najua kafanya aje. The next thing mi kuona, si alikunywa maji ya kunawa. Mina kuambia mikitu, he. Mi kiberenge wangu, he. Niko nayo solution. Kiberenge wangu ndo solution. Solution ni gani? Ujui? Niambie. Kiberenge ndo solution nani? Hey. Ujui? So niambie. Kuna kitu kama hiyo. Uja pole pole. Niambie tu. Ah. Utaki kuniambia? Na. Nini? Kabla bada tujaendelea. Mhm. Sitaki laana. Sitaki laana tafadhali. Laana gani? Sitaki laana. Si wewe unajua kenye umetuleta hapa. Unafanya nimefeel hata natamani kulia kiunjuri wewe unajua kwanza katuleta kama riko wapi kwanza ndio imenileta hapa kama riko wapi eh sijui inaweza kuwa hii kiunjuri ni hiyo kiunjuri muone nimesikia kwamba unataka kuwa chakula yetu tamu tena sana mboka yani locust Na nimesikia unakuja na tear gas. Hiyo tear gas yapeleka wapi? Bedroom ya baba huko. Si na dawa, eh? Si ati tumekataa dawa, eh? Dawa inaleta Western ni ya minyo. Huko watoto wako na minyo vibaya sana. Hii dawa kati ya kupuliza locust. Hapana. Watuletee dawa minyo. Na nimesikia fununu. Fununu gani tena? Ndio shako. Eh, amekuwa nitakurudua bwana. Ndugu yangu biashara imeshika bwana. Tangu hii mboga ikuje hii ya locusti. Yee ni hapa na hapa na pesa. Melipio. Hapa na hapa na pesa. Nasikia hata amechukua tenda pale Mumias. Hoteli tumefungua. Lakini si hoteli ya kukunywa maji ile mmezoea. Hapana. Nimesikia hata katuwekera ameniambia nini. Ati pale Ebuye. Zile sto zote. Ni yee. Na kwamba wazee wamesema nini. Hapo. Mboga. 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 Kwanza hizi nzige zinakuja kwa miaka ngapi? Mbili. Sasa mulia ni nini? Unga ndani. Kumaliza. Unga ndani. Kumaliza. Ndo hiyo hiyo sasa. Na. Ndo hiyo sasa. Unajua vile tulikuwa tunasafiri. Kuna hii kitu nilikuwa nimepanga ni kuambie. Lakini siku kwa nimepata nafasi ya kuambia. Baduli niaibisha sana. Hapana. Mahindi. Aa. Ndo hiyo sasa, nayo. Utasalamia. Mayai. Yaani wewe ulikuwa na yoga tuna jamani ulikuwa unaniangalia tu mimi wewe uone ile pasta mwana alichanganya mkombero na mwana hapana hapo kwa pasta pasta ilikuwa inapatiana neno mzuri sana kwa nakumbuka hapo kwa Ephesians chapter 1 2 3 4 5 alafu kirejelea ile ya 5 ilikuwa inasema aje akisema hata mpendane mtaachana na hapo vile ulikula hivyo ilikuwa gangster point ilibini paka ni sasa wacha nikwambie hata mimi nilikuwa nimedhania ni wewe umetoa kiapo hapana lakini baadaye nikakuja nikagundua ni pasta unakumbuka hapo penye alikuwa anatoa pressure akisema watu waachane alitoa pressure akitoa yote unajua nilijua aje pene ni wewe lakini alirudi kujitetea baadaye hukusikia sikusikia mabibi na mabwana wasafiri kama bado hatujaanza hata kutoa sadaka fungueni milango na dirisha shetani ananuka yani ulikuwa shetani hapana shetani tena wewe ni shetani kujitetea alikuwa anajitetea pasta alikuwa sawa hapana pasta alikuwa sawa alikuwa sawa wapi niko na swali kabla tuendelee first of all guys nimeona nyanya kwa set rada hii This is the things you're supposed to be proposing with. Unaona kaa tutakataa ukiniletea nyanya. Hebu hot cake. Hot cake. When do hot cake sasa? Mimi ndo hot cake. So nyanya ndio ina kume kukua hot cake kama? Yaani huko Kitalepe tumetoka. Ukakuwa na nyanya hivi. Utafuatwa kama kitu kingine. Yaani wasichana tunajileta tu. Ni maana hata huyo boy juzi. Tulienda competition na
kwa msichana fulani pale Awinja, eh? Ulimpelekea nini? Maua. Si nilipeleka maua ya Valentine. Hii, eh? Ah, kwisha. Nikaachwa. Nikagundua mimi ni bora. Ah. Okay. Na mbona uko na miwa? Na ni miwa yam yam, please. Mbona uko na miwa? Mimi ni romantic. Wewe, utamu. Wewe, oh. Okay. Okay. Ah. Okay. Najaribu kutochoma hapa na hii miwa mazee, but itanipeleka. Okay, sawa. So, weni mromantic, juu weni mutamu. Ah. Na weni mromantic, juu ukona vitu ya reo. Kiani, unajua sayo kiwa na nyanya. Weni hot cake mbaa sana. Actually, wako karibu kuita ile munati mazee. Sayo unajua bea nyanya siya kawaida. Si rahisi. Hata sayo nasikia kaa neza kaa karibu na wewe actually, ah. Just because of that nyanya. Nikuje. Ona, yeah. Nimeenda, guys. Hi. Nimesonga. Okay. So, tumekaa pamoja. Yeah. Alright. So, mlijitoa je Kitale sasa mmefika Nairobi na hii kuchekesha tu? Tulipanda tu gari. Khalifa, wawa ananipima. Nijaribu hii side ingine. Eh, tell me how your journey started hii ya kuchekesha tu. Oh. Kuchekesha wasi. Mm. Tuliandia kwanza shule. Mm. Ambapo tunakuanga na control day. Mm-hmm. Oh. Yeah. So mnavaa kimila au? Tunavaa tu kiswagi yetu, tunakuanga na kiswagi yetu tu. Kasa hii? Azi. Mm. Tunakuwa na kiapron hapo. Mm-hmm. Yeah. Aha, aha. Yeah. Mbona apron? Juu napenda kula. Hapana. Nasikia waluya hawashibi, wanachoka. Ukweli. Ni ukweli. Ni ukweli. Mm. We. Usilete chakulu kadhani, tutacheza naye. Tunakula kumaliza. Wow. Maana hati nyanya na hii mio, eh? Mm. Ni time tu. Ni vile tuko kwa TV sahi. Yeah. Nizachoma picha. Kuna video ingine hapo nimeona yenu. I think ni wewe, ulikuwa unasema, ulikuwa unapakia mtoto wako shule. So ni Buda Mluya, alafu alikuwa na explain vitu zake. Ni wewe? Sindo? Yeah, yeah. Iyo ingine ya nimona sijui, iyo ya comrades, unamalizia na tuwa. Tuanze na hii kwanza. Sasa hii ya kupakia mtoto miwa, kwa na try ku bring out. Najua kuna mafamilia zingine haziwezi. Ndio hii tunaona. Ndio sasa. Kuna mafamilia zingine haziwezi. Na yani mtoto anataka aende shule ya juu. Na baba haezi hiyo nini? Haezi hiyo majukumu. Sasa ndio unakuja wangu napata wamempea vitu zingine yenye hata akienda nao shule. Kuibe na kuwa ngumu. Sasa hiyo ndio content nilikuwa najaribu ku bring out up. Okay, so wacha tuweke sasa sauti tusikie vizuri. Unajua kesho ni shule, ulisema nini na nini hakuna? Sikari na mswaki. Sasa sikari ndio hii, sikari ndio hii. Hini sikari kilo tatu. Hini ya tamu mzima zawa. Hini sikari baba. Alamu mswaki ndio hii. Hii hata si ya tamu. Hii kwanza ni ya wiki tatu. Hini ya wiki zingine. Hini ya mwezi mzima. Sawa. Alamu kijana angu, nilikuwa nimekuletea. Hini mafutata. Hini mafutata ni ya kumwaga kwa kiteri. Na mark my point well. Hii mafuta tani ya kumwaga kwa kiteri. Sijasema uchome nayo shule. Unasikia? Tani ya mlima anachoma. Sijasema uchome nayo shule na uchunge simwagike kwa mama mia na stack. Na time nataka usome usilete mama yako ya chakwa baba. Unasikia? So kama mnataka kubeba askari ini hata isijafikia kilo. Sijafikia sio? Iyo yenye kwa video ilikuwa kilo tatu. Ini mbili. Ini mbili? Ini moja, ini moja. Sasa hivyo ndio unasema ni kilo? Wow, hii kupima mnapima aje. Alright, so niambia tena venye ulikume niambia. Sasa kuhusu content ya video. Sasa hiyo content ya video, in fact, nilifanya back to school. Wakati watoto walikuwa narudi shule. Mm-hmm. Sasa vile tulikuanga body ni hivyo. Ilikuwa nezapata mtu amekuja na shopping nyingi, mwingine ameletewa keki, juice nini. We hadi zinaribika. Lakini wewe unajipata tu umeenda na sabuni na Colgate tu peke yake. Tumie nimetumia. Oi, hata kiwi hakuna kwa hiyo. Unaenda tu na hizo peke yake. Unaenda unajisotia mbele. Sasa
hiyo content nilikuwa najaribu ku bring out hiyo content sasa. Mm. Alafu hiyo mafuta taa kuna hiyo rada tu walikuwa wanatuwekea mafuta taa kwa kidhiri. Oo, ni ukweli. Okay, mimi nilisikia hivyo. Khalifa alikuwa group of schools, so hizi tusaidia. Sasa ndio nilikuwa najaribu kumwambia hiyo mafuta taa ni ya kumwaga kwa kidhiri, asichome nao shule. Mimi natoka nipenya nyangu niende huko. Yeah, this is merchandise, guys. See, hata nilikuwa niachilie juu, nimeona nimeshika. Eh, na hata ina dent. I will be addressing the nation shortly, juu niko na nyanya. All right, let's just put it over here, mali tunaweza iona, si ndio? Khalifa, na usikuze nyanya yangu. Thanks, don't touch my nyanya. So, tell me about when you mlikutana. Mlikutania wapi? Na mbona mliona mfanye vitu pamoja? What's that about? Tulikutania shule, actually. Mm-hmm. Eh? High school. College. Mm-hmm. Hapo ndo tulikutania. Tukajipata tuko department moja. Mm. So tulikuwa tuna joke, eh? Au jamaa akakuja na joke fulani hapo. Mm. Hey, can hit. Nikasema, "Wow." Jambo ananipiga hivi kweli, hivi vita kweli. Nikasema, "Nitamtafuta." Mm-hmm. Na ubaya. Mm-hmm. Sasa nikamwambia, "Eh, wewe kwani ufanyanga comedy kwa zalikuwa na rhymisha mawazi?" Mhm. Ama nini? Mm-hmm. Nikamwambia mimi ni actor, eh? Mm-hmm. Hapo ndo tulianza tu, eh? Mm-hmm. Kupiga. Kwanza tulianza kama mimi kuwa mwalimu, yeye kuwa student mtukutu. Kuchapo watu anakaa tu viboko. Eh. Tukajaribu. Mm. So most of the time tulikuwa na consult wasee au watu wakubwa kubwa. Wakatuambia mfaa mkuje na brand yenu, eh? Mm-hmm. Brand yenu sasa, kozi kila msee siku hizi wanaakti mwalimu mwanafunzi, eh? Mm. Hebu jaribuni mkuje na kitu ingine. Mm. Eh? Kitu yenye yani mjibrandi tu ni kitu yenye haikuangi, kozi na mkianza kujiita majina ingine, eh? Mm. Hapo ndo sasa tukakuja na Phoebe na Oboyo, eh? Mm-hmm. Phoebe ilitokea kwa ile radio yenye nilipiga, eh? Mhm. Cuz yani ni vibaya. Mm. kwa lugha, eh? Sasa mimi nilichange tu. Mhm. Cuz hizi tunasemanga vivi, eh? Yeah? Mm-hmm. Sasa nikasema, "Hey, watu wataelewaje kwa nikisema vivi Oboyo, eh?" Mm. Haitaeleweka. Wacha niweke tu F, eh? Eh? Phoebe Oboyo, eh? Mhm. Sasa hapo ndo tukaanza ku make ni short video, kwani tulianza kitu kama meme, kutengeneza meme, eh? Mm. Just most of the time unaangalia clip zetu mingi. Mm. Ni fupi fupi. Mm. At the same time tukakuja sisi kugundua kwamba kweli tuko na talanta, eh? Mm-hmm. Kulikuwa na show shule. Mm-hmm. Eh, tukasema, "Boyo, tutengeneze tu skit, eh?" Mm-hmm. Tupige tu tu alafu. Mm. Twende tu hivyo alafu tuone, eh? Piga, eh, kila msee alikuwa supportive. Wow. Supportive, supportive. Ah, tukasema, tuwezi hata anza kupiga hata makliko za tuna kamera, eh? Mm-hmm. But kuna jamaa fulani, the so called Mandela. Mm-hmm. Akatambia hata simu inaweza. Mm-hmm. So hizi clip zote, eh, ni simu tu. Wow. Mm. Na mnatusumbua hivi town. Okay, Kenya nimesikia hapo na Kenya furahia, ni just use what you have. Si lazima, sa imagine hao ngengoja team, sijui apate kamera, sijui na kaji, ama sijui lights, ama whatever. We would not be enjoying their foolishness. Penye tunayenjoy, sai. Ama namna gani, my friend? Thank you for doing what you do. Lakini ni time ya kucheza game. It is that time. At @254 on Facebook, at @254 channel, Twitter, hashtag is Social Friday. So, okay, tunapati. Mbona mna kakustuka? Atujastuka. Ai, hivyo ndio nyinyi msikiza. Msikizani na mdomo nani? Eh? So we are calling it the Mimic Challenge. Tutakuwekea. You are, oh, look at you, Kita. You are provided with pictures of various individuals. The challenge is to try and mimic them in the best possible way. So in very many English words, tunaweka tu foro ya mtu, alafu ajaribu kuongea kaa yeye ama ku behave kaa yeye. Yeah, hashtag is Social Friday. So the first one, ten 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 ten. Hey, Khalifa na scan ku. Haya, mmoja wenu afanye.
No? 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 Ona mali wana tafuta hiyo sauti eh? Sasa na mimi yani ukweli picha venye nakaa. Ah, Masai, give us the next one. Aha, mimi kuyo. Khalifa na mimi guys. Mimi. First of all, na Jenna. DJ Afro. Mimi. Do, do, mimi. Ah, pengine. Masai, kwani hizi ni ngumu? Give me another one. Ah, hii itabidi mmeongea kae. Lakini msinigonge please. Ati pakato. No, no, no. Aha, there we go. Mini commander. Nasema pada begu ya 310. Kawaida begi yangu napada kwa Mpesa. Mari ni Mpesa. Na nimesema mimi niko usibishane na bibi, nimesema weka maji kwa grass. Ah, okay, give us another one. That was amazing. Itabidi sasa tumewapigia makofi. Yeah. Mhm. Aya, sasa wewe nai. Hii kwanza inasema tu Kenya nasema. Nime keep up. Mhm. But nimekusaidia hapo. No. Kizungu. Hiyo nilike. Jati kizungu. Ah. Enda jaribu. I give up. Ni ngumu hapo kwa ki. I give up. Nime give up. Ah, okay. Si hata kana mama yako utaki kutuambia. Hey, mwingine. Kijana fupi amenona round. Yay! Aya, give us the next picture, please. At White 54 Facebook, at White 54 channel or Twitter, hashtag is Social Friday. Yeah, huu tunamjua. Yeah, tunamjua huyu. Ehe, jaribu kumikatelo. Ako kwa hii song yenye hii wanza na hii naitwa je. Nasimanga, oya, DJ, oya. Hii ni song gani? Ni ya Boondocks, lakini sijui naitwa je. Ama ni sipandana. Ah, oya DJ, alafu wewe si weke hiyo song. Sisi tumage kwa dance floor, hebu jaribu kuweka kati. Mandoko mamboko. Hiyo pekee ndio jokes. Hashtag is Social Friday. All right, give us the next one. Yay! Ooh wee. Eh. Jaribu anti. Senje, na kama una watch, tunakupenda sana. Don't quote the social media on us. Eh. Please. Nani amekwambia uchezea kwa the safaris? Nani amekwambia uchezea kwa the safaris we? Toka, enda nyua. Do you know me? Do you know who I am? Okay, but napenda kwa mama, like low key guys. Okay, the amwisho. Tupe, hashtag is Social Friday. Woi, sasa hapa. Khalifa saidia. Hii hapo ni kulia. Asquizi ni kama ni kuna makasiri yuko mahali. Makasiri. Taniwa. Ama tuende kwa Twitter. Unacheza jaribu ya. Machozi. Ni bahati tena. Wewe, jaribu. Jana ulichana, sasa leo ni ya. Why can't we do it with a straight face, I say? Okay, tupatie mimiki ya mwisho. Nani nazafanya mimiki ya baba? Moja ya baba, moja ya unye. Chagua? Baba. Aya, utafanya unye. Walinzi oe. Sasa leo tumekuja vibaya. Tunakuja kama tumesema nobody can stop reggae. Tunasema BBI lazima tuipitishwe. Mtu ule mwenye anapinga tunasema hawezi. Na ni kwa hayo machache mimi kama baba ninawaambia. Hiyo sauti hiyo kuja iki ni mpaka
Inakujanga kama gari. Itakudunda kwa bamsi. Aya, ya kwa sasa. Amta nitishia my friend. Mana, mi sitishiwi. Because I know what I mean. I'm a leader. Mana, siji mara wo, mara nini. Tutafanya kazi pamoja. Una clip yu sema, ati ati yu jinga kunayo Kenya ni mingi sana. Oi, thank you so very much for keeping it hashtag Social Friday. Lakini si ati nimesema mwende. Sawa, yeah, at Y254 Facebook, at Y254 channel, Twitter. Mine itua Val or at Kalami Val. And this is VDJ Khalifa. Khalifa, niliwauliza kawa neza dance before. So, tuna dance ka tumegerara here. Sawa. Okay, are you?